msiba wa kuondokewa na kipenzi wa karibu mtukufu mwenye manufaa yaloenea mwenye hadhi mwenye cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msiba kwa wale waloondokewa ambao ni sisi lakini mauti yenyewe ni msiba hata kwa yeye alotuondokea. In antum dharabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, yeye aloondokewa kwetu sisi ni msiba, na yeye alotuondokea kwake yeye vile vile ni msiba. Lakini msiba huu ni kama walivyotuambia ulama, laysa almautu adaman mahdhan, hakuwa mauti ni kutoweka kuondoka basi yamekwisha, la, wa innama huwa intiqalun min darin ila dar, mauti ni kuhama kutoka katika nyumba ndogo ya dhiki kuhamia katika nyumba kubwa ya nafasi. Wal mautu rabiul mu'min, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam tumbia mauti ndio siku ya mavuno wa mu'min. Mu'min siku ya kuondoka huwa ni siku yake ya furaha. Wallahi sote tuiona hii hali ilivyo. Mimi sengine zinanijihisia nataka kulia, sengine zinanijihisia nataka kutabasamu. Najiuliza nina nini mimi? Nina matatizo gani? Lakini ni tajalli ya mahaba ya Mwenyezi Mungu kwa huyu kiumbe aliyotuondokea. Imekuwa yale mahaba ya Mwenyezi Mungu yamechanganya ladha na machungu. Wal hubbu ya'taridu al-ladhati bil alami. Hapa pana uchungu wa kuondokewa, pana na mahaba, pana ladha ya kwamba huyu bwana amekwenda kukutana na Mwenyezi Mungu aliyokuwa akimpenda umri wake wote. Ustadh Adam leo amekwenda kukutana na Mwenyezi Mungu aliyokuwa akimtaja siku zote, akimtamani siku zote, akisoma kitabu chake siku zote, akikisomesha kitabu chake siku zote. Ikiwa baba yake mkubwa Saidina Adam, Mwenyezi Mungu alimwambia wa qulna ya Adam uskun uskun anta, sawa, lakini kisha si alitolewa qulna habitu minha jami'a. Leo kijukuu chake tumwambia ya Adam uskun fil jinani mukarrama, bushra liman alima alquran wa allama khalidina fiha insha Allah. Hii ndio dhanna yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala fama dhannukum bi rabbil alamin, mamdhania kitu gani mola wenu kwa huyu mtu wenu aliondoka. Bila shaka dhanna yetu ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kabla ya dhanna yetu yeye mwenyewe amesadikisha dhanna yetu kwa mwenendo wake na sera yake mzuri. Ustadh Adam leo atashuka katika raudha min riyadhil janna, alikuwa akiwapenda ahlu baiti rasulillah, na hili twalisema kwa sababu lenda likikosekana mpaka waonekana watu fulani ndio wawapendao masharifu, la, ahlu sunna wal jamaa ndio wenye mahaba ya kweli ya kuwapenda ahlu baiti rasulillah, lakini kwa mipaka yake, lakini kwa ukweli wake, lakini kwa mahaba aloyataka Mtume sallallahu alaihi wa alihi sahbihi wasallama. Amesoma kwao, amewapenda mashekhe zake, wamempenda mashekhe zake, na akaifanya kazi ambayo kwamba walomwachia. Kullu man lam yuhibbukum fahuwa fi an-nari wa in awhanat quwahu al-ibada wa rawa al-qawm anna man kana bughdha al-fatimiyyin da'bahu wa i'tiyada lam yamut wal 'iyadhu billahi hatta nara 'an millati ar-rasul irtidada. Al-Imam As-Suyuti huwa rawa al-qawm ashiria al-Imam Abu Bakr bin Shihab katika diwani yake
asema warawal qawmu yani bihim Suyuti alayhi rahmatullah, alipokea katika nini? Ihya'ul mayt fi fadhail fi dhikri fadhail ahli albayt hadithan bi sanadihi ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, asema mtume sallallahu alayhi wa alihi sahbihi wasallama, aljannatu haramun ala man abghadha ala bayti walau abada Allah fi zawaya al-ardi fataqatta'a iraban iraba. Sallu ala rasulillah. Sad Adam ameishi akimpenda Mwenyezi Mungu, ampenda mtume wake, apenda na albayt rasulillah, lakini vile vile amewaadhimisha ashabi rasulillah. Mwenyezi Mungu amrahamu na sisi aturahamu kwa baraka zake. Mu'min ana baraka tena haswa kisha kuondoka, maana yake aliyoko hai alhayyu yangalib almathalu alhadrami, ule msemo wa kihadrami unasema aliyoko hai aweza kubadilika, lakini ameondoka kwa yakini ni mwema, na lau si wema wake tusingejitokeza kwa hali kama hii, kwa mapenzi kama haya, kwa wingi namna hii kuja kumsindikiza ili na sisi tuingie katika hadithi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallama, man salla ala maghfurin ghufira lahu. Mwisho nikimaliza na aya aloyanza ndugu yangu Sheikh Nuruddin au Sayyid Nuruddin al-Ahdal, qawluhu ta'ala thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khayrati bi idhnillah. Watu wa Qur'ani wamegawanywa na Qur'ani sehemu tatu, makundi matatu. Kundi la mwisho ndio la kwanza, aminuhum sabiqun bil khayrati bi idhnillah, wamewekwa mwisho hao, lakini ndio wa kwanza, walotangulia ndio wani hao, ndio wale wa sabiquna alawwaluna min almuhajirina mpaka mwisho wa aya. Sabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun, hao ndio kundi la kwanza. Kundi la pili ni hili la mwanzo huko, la katikati, muqtasid, wale ambao kwamba khalatu amalan salihan wa akhara sayyan asa Allahu an ayatuba alayhim, wamechanganya changanya, ndio majority sisi Waislamu. Utamkuta mtu ukimwangalia umeona ni Nabii Musa, ukimzungua upande wa pili ni Firauni, lakini yupo msikitini, yupo ba, yupo kwenye khairi, yupo kwenye shari, ni imamu. Khalatu amalan salihan wa akhara sayian, lakini maadamu ni mtu katika ummatul Quran, asa Allahu an yatuba alayhim, bado tauba iko tamaa. Tusikate tamaa ndugu zangu, tusikate tamaa, inshallah na sisi hatutoshuka kwenye makaburi yetu isipokuwa Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam nikiwa pa bishara, ingawa hapa ni mahali pa kutiana hofu, lakini la, na bishara ziko hapa hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam umamu wote wataingia motoni wale waovu wao, illa ummati wangu wote wataingia peponi, wal hadith fi sahih al jami'a. Tume tupa bishara kwamba sote inshallah ni watu wa peponi. Tujitahidi, madhambi tumewekewa tauba, madhambi tumewekewa istighfari, na fursa tunayo maadamu tupumua. Ama wale ambao kwamba ndio walioshinda, basi Mwenyezi Mungu atuambia ni waminhum sabiqun bil khairat, kisha akatuambia kuna na wale waliochanganya muqtasid, kisha kuna na nadhalimun li nafsi. Kuna hadithi yaweza kuwa ni dhaifu, ni hadithi, lakini hapa ni mahali pake, kwa sababu ni katika kueleza manaqibul umma. Mtume atuambia alipoisoma aya hii asema, faminhum dhalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khayrati, akatwambia sabiquna sabiq, alotangulia katika huu umma ndio keshatangulia, yuko mbele huyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wa muqtasiduna lahiq, na yule ambaye kwamba bado achanganya changanya, basi inshallah naye atakutanishwa na alotangulia, ataingia katika sabiqin. Wa zalimuna maghfurun lahu insha Allah, na yule dhalim katika sisi, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatutia katika msamaha wake. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie hii siku
kwa shekhe wetu, baba yetu, mlezi wetu, kipenzi chetu, iwe ni siku ambayo kwamba aambiwe bardan wa salaman ala Adam ibn Ahmad. Aambiwe leo udkhuluha bisalamin aminin. Aambiwe hadhihi bidha'atuna ruddat ilaina. Afpokewe, afurahikiwe insha Allah ta'ala. Na bila shaka na sisi tulohudhuria tumepata mawaidha mengi hapa ya kwamba Qur'ani yatusubiri yataka kutumikiwa. Mwisho ndugu zangu, la mwisho ambalo kwamba naomba mulitege sikio la faida sana ili. Nimelipokea kwa shekhe letu al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Asema siku zote mwanadamu ni mwingi wa madhambi. Mwanadamu ni mwingi wa madhambi. Na katika dhambi kuna zile dhambi za kuwadhulumu watu. Tumewasengenya watu wengi, tumetia fitna mahali kwingi, tumeharibu alaka za watu, tumepora mali ya watu, tumefanya kila vituko. Sasa hali itakuwa namna gani? Alhabiba atuambia shikamana na da'wa ila Allah. Penda kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Penda kusomesha kile kichache ulichokuwa nacho. Umila bihi au lam yu'mal bihi, we kisomeshe. Da'wa ikienea unabeba na wewe mafungu yako ya thawabu ya wale uliowasomesha. Na ujira ule haukatiki. Idha mata ibn Adam anqata amalu illa wa minha ilmun yuntafa'u bihi. Kwa hivyo kila ukifanya da'wa amali yako inaongezeka na inakuwa nyingi na inabarikiwa. Hata wakija jamaa siku ya kiyama, ya Rabbi huwa alinidhulumu, eh bwana kuna mathawabu hapa hata yatafuta watu, shika hizi. Na huyo alinifanyia kadhaa, lakini twadhulumu watu, twasengenyana, twapokonyana, twafanyiana mabaya na amali hakuna. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu katika taa na ibada na watoto wake ambao kwamba sisi sote ni watoto wake, lakini twawahusia watoto wake ambao kwamba min sulbihi washikamane na mwendo wa mzee wao. Baba yao aliwapenda sana, aliwaongoza sana, aliwalilia sana, aliwainulia mikono sana kwa dua njema, basi na wao wawe sasa ndio wote ndio Ustadh Adam kwa umoja wao. Na tuamini alhamdulillah ni watoto wazuri sana, wana imani, wana mahaba, watashikana, wataendeleza gurudumu la familia kwa namna ile ile babao walikuwa kipenda bali na zaidi. Na alhamdulillah walimu wenzao wako, marafiki zao tuko, na wazee wetu tunao, basi hakuharibiki kitu insha Allah ta'ala. Kitu muhimu tuwahusia, baada mzee kuondoka baraka zake zibakie kwetu kwa kushikana. Hakuna kitu kama kushikana, hakuna kitu kama kusaidiana na kupendana, na hili ndilo litakalo kumridhisha, asione baada yake mambo ambayo kwamba wakati wa uhai wake singemfurahisha. Na wanafunzi wake ambao kwamba sote ni wanafunzi wake, na hii ni nasaha muhimu. Qur'ani, Qur'ani, Ustadh Adam alikuwa hataki Qur'ani iimbwe. Alikuwa akisema soma Qur'ani, wacha kuimba Qur'ani. Qur'ani haimbwi, Qur'ani si nyimbo. Qur'ani ni ahkam. Sheikh Mustafa Ismail, na hili nimemsikia yeye mwenyewe, anasema kuna mkabala alifanyiwa Sheikh Mustafa Ismail siku moja, akaulizwa vipi nitakuwa msomaji mzuri. Akasema Sharif vile anasema vipi vile Kimisri kwamba wewe shikilia tu ahkam alafu fanye utakalo. Mimi zile Kimisri Misri kidogo nazipata. Hivyo hivyo Mustafa Ismail alisema kamata ahkami za tajwidi kisha fanye utakalo. Utofanya utakalo, utafanya ile ile inavyotakiwa katika Qur'ani. Leo wengi katika vijana tusikia raha ukipigiwa kelele Allah Allah, kumbe waimba husomi Qur'ani. Tuisomeni Qur'ani kama wazee wetu walivyokuwa kisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu atutizame nyoyo zetu kwa jicho la rehma katika mahala hapa patukufu palozikwa ahlul qibla wa ahlul milla, palozikwa ndugu zetu wake kwa waume, mashekhe kwa waumini, watu wa ibada. Hapa kuna aulia Allah, na leo mmoja katika aulia Allah ataletwa hapa, si furaha yake ambayo kwamba itaenea sehemu hii, bali si furaha kwa walio kwa watu wa barzakh. Na Mtume SAW atuambia watu wa barzakh huwa wakionana, wakifurahika, wakiulizana habari za duniani, ma sanaa fulani,
paka wakielezana fulani ameoa, fulani fulani ameongeza, fulani, habari zote zinapelekwa kule. Sasa inshaallah Mwenyezi Mungu apeleke habari nzuri kupitia kwa Ustadh Adam kutoka kwetu, kwa wazee wetu waliotutangulia. Huyu bwana mkubwa anakwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi huku tumekaa tumswalia tumtaja, yeye bwana mkubwa anakwenda kukutana naye. Almar'u ma'a man ahab. Mtume hakukaida kusema katika hayati ya duniani au barzakh au akhira, almar'u ma'a man ahab wal mar'u yuhshar fi hadith al mustafa ma'a man ahab. Fuliwa siku ya kiyama pamoja na mtume ameishi naye, na sisi insha Allah taala kwa baraka ya ugeni wake leo kufika katika alam al barzakh, Mwenyezi Mungu atamkirimu, na katika kumkirimu ajalie ugeni wake ni shafaa kwa ummati Muhammad. Ndugu zetu walioko Palestina wapate faraj, umma wa Kiislamu upate saada, upate nusra kwa kuondoka mwanachuoni kama huyu, mcha Mungu kama huyu, sahibul Quran, ahlullah wa khassati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni faraj kwa ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu ajalie ni neema kwa ummati Muhammad. قراني الله خلق يا عالمين لا اله الا هو صلى عليه ربنا وسلم صلوات نبينا محمد الله خلق يا عالمين لا اله هو صابع جاد ساترين انور امجاد الله خلق يا عالمين لا اله Amekataa.